Sometimes niko vase na vichomoke maskani na control flow na vase na povaa boxa kichwani. Sometimes kwenye bar waga nafanya fujo. Unapashangaa napopata jana kuna tumbo na kudo gari ili ya nifti. Mina confess na misi ka brink na toka control na kula kush. Mlize push era za bin tong air Jordan. Napiga switch kama Lebron kwenye limengu wa smart. Na misi ka brink na toka konto na kula kush. Mize push era za bin tong air Jordan. Piga switch kama Lebron mwengu wa smart people pia. Oh na kwa waje mkari. Mwana kipaji kikali sana afu kwa mwanangu. Kitambo nimesota mwanangu. Mime management ya mna mzee. Ino unajua kwamba mimi manager. Oh mwanangu si mjui mwanangu. Huyo ndo manager babu. Huyo ndo mimi hapa. Kama unamusikiaga basi. Ah sio. Mimi. Mimi mwanangu nimehasa sana. Miaka mingi na imba sana mwanangu. Toto wa JB unamfahamu wewe. Na si mfahamu mzee. Mimi manager mwanangu. Nataka nipeleke kule mbali. Huyo JB unayemsikia ndo mimi hapa. Ah, nishai kumsikiaga mwanangu kitambo sana. Ah, ndo wewe manager au? Ah, yes, ndo mwenyewe. Au si nilipata? Ah, see mwanangu, yani nimefurahi sana kukuona wewe. Maana mimi kitambo nimehasa sana, kitambo nimesota mwanangu game ngumu master boy. Nakuaje mwanangu? Ngoja nikukute tu hapa mwanangu, nije tu kidogo, yani hapa nikukute hapa. Oh, unaenda wapi sasa mwanangu? Oi, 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 vipi? Poa mwanangu. Vipi? Oi, oi, njoo. Awe si manager wewe mwanangu. Vipi? Poa mwanangu. Ah, oi, niaje? Sure. Ah, manager. Vipi? Nimesikia jamaa una manage. Vipi? Ah, mimi manager kama vipi ni kumanage tu. Ah, manager huyu. Manager yako? Ah, kaka ni blood wewe mziki sio unajua mwanangu. Wewe ni manager. Mbona jana sikuwi kuna limo? Mtoto wa JB. JB wapi wewe? Sikuwi unalima shamba la mamangu wewe. Poa mwanangu. Vipi manager? Wewe manager wewe? Ah mimi manager mtoto wa JB. Ah wewe jamaa wangu si unataka kumuibia jamaa wangu. Unaibiwa wewe. Ah mimi mwizi mwanangu. Acha bana. Oh jamaa mwizi. Wewe unaibiwa kikolo. Hebu unaibiwa kama yote. Manager mwanangu. Vipi? Eh?